Yes. Mm. William Samoei Ruto Daktari. Yes. Horobegye expresses ya thirikari. Nukoretwo ki evoke some debates here and there. What we kind of name around Magaramu, no? Oh, ne. Nandere yu Magararia, a state or government state officer name. Yes. Tidio yu Magararia Modo Cube. Negua. Of course, it's a departmental thing. Nukora abesi nilea hudhika ke. Nige na mutaratara. Nige muno. Ni udo wa maskodi marema kiri hau na maudu maiki. And just the other day, tuna bolichi ya hari. Yes. Ito ala hili the directive ya president ule ugirele ugotiri mudo ule diana delegation. Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. Ati gotweka minister age diye. Oko wa diye US. Adi nado tatada tu. Yes. Mm-hmm. Uitweka ukone CS ni atuwea. Ere. Yes, actually umwe. CEO za thirikari umwe. Yes. Yes. Kuwa muka diye mure adu eri eri. When a mood mutaideria. Leo ni yaki wetere we have billion ishiga no na 10 plus. Share on 11 billion. Exactly. She share huruwa. Mm. Hari the travels. Yes. Yes. To the president ni ugatiriri. My giri. Adu mu ni marai na oku jawa bururi kugura marida. Shopping. Ikeno. Ugeta the state duties. Yes. And you know, we are like that, Kenyans. Modu adire mawira madiri kari. One. No aroka na jini. Yes. Okay, we are going to tell you madiri kari. Not only we had the way as he container ngima. Ya ikuro kaya motuba. Kasa ya adu ya. Oku hangina ori oku. Uge, we, buru. Ate buru. Ni waziri ye. Ni waziri. Di kiria. Di Dubai. Orang kita siapa tidak kusiria dua mono? Siapa Mazda? Oksigen saya siapa Mazda? Ekeyang ya dua mana? Taruh di guku. Tuk ekeyang musaman yang nabas dah. Nego kuali dia. Kali kena faro diri. Gua giro ni aku guku. Dua mana mu? Saya. Ya, kita kejar ada ka? Asa he tu spare party tu kita lagi tu. Tu ada kena tu mevikiri. Nabudi. Amezi kitiga na ule nabia. We hul siri nabia we. Kutu ya leto graudi. Iyo nega kurela dadi ya UK. Oh yes, UK by the way. Very famous for bicycle. Yes. Adi maika yata ya doka iwa. Munende. Mani ya dudadi ya dago la jini. Maketi ya weka muno. Nyemute otake kiona kuori ya muzie. Ene, nane designer. Nane designer. Hmm. Nene kiri ya kito wa Louis Vuitton. Tazikuwe ya wera mani. Nuhu pukade mkete ya ziri. Hizo safari za kununua marinda. Isha. Na viatu. Hivu kukula mali kong sportive, mali ya original. One. Yes. Maku kuhuli ya karata lima fieki bako. Isi kata ni jojo watanisi ya tulu. Toka kuhoro na bei. Kuhuli ya nyamu itu mangiru hawa guo. Jua kari. Hii kejue pia taidhano mani. Jambe defage. Mwagele uyete hizo safari za kurunua viatu. Na marida. Hizo zitasibaba. No na wewe seki jeniri. Onaheo gevie. No wage onaheo wetolira. Yes. Uriya tuweka gali. Yes. No delifere genya. Kenyans are like that. Yes. Onantothia akudu. Wewa adhiru la asiyoru wa mudu. No na orehura adu bisasi ya papa razi no shulie. Nego diego wada extra coin makiria moge koyo. Yes. Uki wawasi niyadhire kudu. Atiriri we. Atiriri. Tumana gadania woko magai. Maya umani. Gachi keta woko mono. Maya woko gadania irage tiyo takietu kiki. Wena ziyo. Chokana lieta nikomi. Otume. Ome. Ni woko ziyumi ya igiri. Wefage. Mufage. Nekufagoro wakili ya ring. Dogo ziyo tawira wadhi kari. Ne. Tibo ige. Tumesamani yone toadira. Toko otwadi na wazili wa woko. Nane moro wanake. You know, le mundu aruta form wega. Nona kiaria wima. One. Manu wotethia gutwithiria gardenia icio. Le mugathe wiete billion iko mina ke? 11 billion. Yes. Ona makorofia na ke? Yes. Ati rada ya goku ke? Hapana radari. Hapana. Mofam. Mofam. Dikine kudu ikondorirale yota kindu kingimani. Hii tu mamani. We bage. We na asi mundu wa ngai. Imani hazi ya hazi ita kontaine nya. Nekufaka kiri ya ringi. Hile enya mule.
Now, by the way, they were avocado ku yumaga around 250 shillings. No, it's quite expensive. Mm, besa siya Kenya. Ikorovia rere tohodagi yago kuaga 50 agavot. Yes, rere goro muno. Umuaza ni akiuye tiatiri. Yes. Safari ni kuenda kufanya kazi. Ukimaliza hiyo kazi unarudi. Unarudi. Yeye unaenda huko kuzui. Anawega 11 billion ne shikuruta wira. Patana sio sidie wira ore ufatie. Ni siko honokia kindu. Yes. Na sio sidie wira ine. Yes. Sio ati tena humu humu. Na ni kisi tia thie simeri ko ndu kugina kungi. Well. Yes. Ah, wako